Ruui-ini rwa Sabaki County ya Kilifi ni waikari matidete morotiri ya maitho mao marina mwihoko waku na mwiri wa mwanake wa ukuru wa miaka 23 rudhoreretio ni ruwethu wa ukuru wa githambira. Thutha wa aikari kumenyithio iguru rigi mwanake uragirika ruui-ini imonairite kagwethana nake no thutha wa kumwetha kwa ihinda iraya matina muonana no irethana nake nginyagia riu. Ni huyu alienda na maji ni brathangu, ni mdogo wangu. Amekuja na wenzake waine na walipofika hapa wabi. Alipovuka yule kijana akafuka kabisa. Yeye akashindwa na kuvuka. Alipofika pale yule mwenzake akaanza kumwambia basi nyosha mkono nikushike. Sasa ile nikushike ndo akawa anapeleka kule kwenye maji mengi. Kurigana na arema ratoranite nake, werari na mwihoko wa gutuikania, thutho wa kuona aruna ake ana ni matoria, ndi thutho wa kunyitirira ihigaini, aratindirukana arathererio na aruna ake matigana kumutithura ni amuruero ruri na mari munene. Akaenda akashikilia jiwe ili ni kama kupumzika kwake kwa sababu alikuwa amechoka. Akafatwa na ile tunaita nini ile dau ile. Alipofika karibu yakawa ameshachoka na akaingia. Wachilia ile jiwe na akaingia ndani ya maji na hajatokea mpaka sasa. Sasa hii tuko hali ya kutafuta wale wenye walikuwa naye ndio hawakupatia information kuchelewa, lakini ingekuwa tumepatia information kuchelewa huyo jamaa angesaidika. Sisi tumejaribu kumtafuta huku na huku, lakini ndio imeshindikana. Si mchezo pale mahali alipoangukia. Tumejaribu kuingia na hapo kumtafuta na tumetafuta karibu mwendo kama masaa mawili na tumemkosa. Mwenye ametumbukiza ndani ya maji alikuwa ametoka nyumbani kwa kuja mtoni kwa ajili ya kuoga, lakini ameogelea ikafikia mahali ikashindikana. Aikari ni marori ya gutithiri ya wethana nake ukirikana hali ya wiri ni hali kugu kinyerikana ya tufiri ya itora. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene.